ilikuwa leo hiyo tukio hili limenikuta. Muda mwingine kujifanya unajua ni matatizo. Nimeingia huku, nimeingia kule, nimeenda huko, nimefuta vitu vyote vya msingi, nikafuta mpaka kwenye recycle bin. Empty. Kwa bahati mbaya vile vitu nilivyovifuta vilikuwa ni zaidi ya GB 3. Recycle bin kikawaida napokea GB 3, haivuki hapo mpaka mwenye useti. Nimefuta GB kama 14. Maana yake ukitoa GB 3, GB 11 zimefutwa nje moja kwa moja, inakuwa permanently, kwa sababu unapofuta faili lenye ukubwa zaidi ya recycle bin kulipokea linafutwa moja kwa moja. Yani recycle bin inapokea mwisho GB 3. Wewe ukafuta faili na GB 4, utaambiwa hivi, ile faili unalofuta ni kubwa zaidi ya recycle bin. Je, tulifute moja kwa moja? Ungeanza kaniambia mbona sijakuelewa. Labda mimi nije hapa, kuna program hapa inaitwa draiva. Draiva katika all program, draiva ni program ambayo tunaitumia kwenye nini? Tunapokuwa tunashusha Windows, hususan Windows 7, draiva zinakuwa zimekosekana. Tunazirudisha vipi draiva? Sijui wifi haisomi, sijui kamera haioni, sijui nini. Tunatumia program inaitwa draiva pack. Draiva pack nilikuwa nao mimi hapa ni GB 9. Angalia, tena sio 9, 11 imeandikwa hapa, GB 11. Napofuta faili kama hili, nilipeleka kwenye recycle bin, nitaambiwaje? Nitaambia yes. Anaambiaje? Anaambia the file is too large for the recycle bin. Hii faili ni kubwa zaidi, limepitiliza hata ukubwa wa recycle bin, imekuwa mtoto mdogo kwa hii faili. Sasa anakuuliza, do you want to permanently delete this file? Je, unaniruhusu nilifute moja kwa moja kutoka kwenye kompyuta? Maana yake alitoingia kwenye recycle bin. Ukisema yes, hautoliona, ulie tu baadaye. Nitawaambia no, kwa sababu nilikuwa nataka nionyeshe tu mifano watu ambao bado hawajaelewa na kusudi na maanisha nini. Kwa nini nimeeleza hivyo? Kwa sababu kwenye desktop niliweka mafaili yanafika mpaka GB 14. Maana yake yaliyoingia kwenye desktop yalikuwa ni GB 3 tu, na ndio ambao nimerudisha hapa. Mafaili GB 11 yamepotea. Narudisha vipi? Nimekuja mwenyewe huku, unasema mimi sinajua bwana, nitafuta kule nitarudisha. Nimekuja hapa nimefanya restore. Ndio haya hapa nilifanya restore. Naangalia mafaili yangu muhimu, siyaoni. Nilikuwa nafundisha Photoshop, kuna picha za mifano, sizioni hapa. File folder ilikuwa imeandikwa PS, sioni. Folder imeandikwa PS, sioni. Tuna radio ya online, folder yake nilikuwa nimeleka hapa, sioni pia. Hapa najifunza kuweka backup baadaye. Ila kwa sababu ndio ishatokea, ajali ishapita. Narudisha vipi? Njoo baadaye nikakumbuka kumbe kuna kitu kinaitwa previous version kinachotengenezwa na system restore. Tulielezea system restore. Kama bado hujaelewa vizuri, angalia hiyo video. Hiyo video inakufundisha namna gani unaweza ukarudisha mafaili yaliyofutwa kutoka kwenye recycle bin pasina kutumia program yoyote. Lakini sijaeleza namna gani utarudisha mafaili yaliyokuwa kwenye desktop. Kwa nini nimeandaa video hii? Kwa sababu ukija kwenye desktop kikawaida, ili urudishe mafaili yaliyokuwa kwenye folder fulani, right click folder, ingia properties, ingia preview version, utaona mafaili hapo. Lakini tatizo ni nini? Mimi nimefuta vitu kwenye desktop. Niki right click kwenye desktop, hamna sema properties. Mwingine ataniambia ukifungua my computer ukabonyeza backspace, hii ni desktop, kwa maana hili ni folder. Vipi hapo? Na right click. Hamna ile folder, hamna iko kitu. Mwisho ni personalize, ambayo ni sema kubadilisha nini? Background. Maana yake mafaili yangu yamefanyaje? Yamepotea. Kutokana na umuhimu kidogo ilibidi nikae kimya kwanza. Nikasema hata kazi ambazo nilikuwa nazifanya hizi stopisha, sifanyi tena. Lakini baadaye elimu nayo mzuri, muda mwingine kanielewesha vitu vingine. Kananiambia kwa nini usitumie preview version? Sawa, desktop haipo, lakini kwenye user schools kuna desktop. Nikakumbuka kweli kwenye user kuna desktop. Hii desktop ambayo naitumia ipo kwenye disk C, lakini sio hivyo tu, kwenye disk C ipo katika upande wa user. Hii ni account yako ambayo ndio imehifadhi mafaili yote, ambayo ndio hii hapa, hii NK. Unapoingia utakuta kuna jina hapo, kufungua start kuna ile jina, inamaanisha hii ni account. Account hii inapatikana wapi?
fungua my computer, ingia kwenye drive C, ingia kwenye users, tafuta jina lako. Jina langu mimi naitwa NK hapa. Fungua. Hii ni account yangu. Hii ni account yangu mimi ya NK. Hapa nikifungua desktop hii inanionyesha desktop kama folder, ambapo niki right click nikaja kwenye properties nitakuta preview version. Angalia mafaili yaliokuwa save ya, umeona machache tu, mafolder si mangapi, si 4, 5, si 6. Ndio hapa nakuja na bonyeza preview, show me preview version. Nataka nitafute mafolder ambayo yamepotea. Ananiambia hivi, mara ya mwisho kuhifadhi data zako ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2020 saa 6 na dakika 57, na hii ilikuwa ni mchana. Tamwambia great, vizuri sana, kwa sababu mimi nataka mafaili ambayo yamefutika muda mchache, yani yaliokuwa kabla ya leo. Kwa maana tarehe 12 ni sawa kwangu mimi. Mafaili ambayo nilikuwa nahitaji kipindi hiko yalikuwepo, kwa itanisaidia pia. Naweza nikafanya restore na rudisha desktop yote, na naweza nikafanya open niangalie ndani kuna nini. Ni copy ninachokitaka. Angalia sasa hivi nimefungua take care. Haya ni mafaili ambayo humu ndani ni desktop ambayo kabla sijafuta, maana kuna vitu ambavyo sasa hivi havipo pale kwenye desktop ya kawaida. Mwingine ananiambia bwana tukuelewe bwana. Vizuri. Mimi nitabonyeza win key plus. Mshale wa kulia. Nitakuja hapa nitabonyeza win key plus. Mshale wa kushoto ili niweke mawindow mawili kwa mfumo huo. Tutakuja tusome shortcut. Video inayokuja tusoma shortcut muhimu ambazo watu wengi hawazitumii. Naweza nikaishusha hii. Angalia au hata nisishushe, kwa sababu nataka nikuoneshe tofauti kati ya desktop hii na desktop hii. Angalia desktop hii. Imeanza na ana win data. Hapa imeanza na icon, ambapo faili la icon huko alipo, kwa sababu kompyuta inapanga kupitia alphabet. Hapa kuna backgrounds, hapa utakuta backgrounds. Kwa maana hii imeanzia hapa. Hizi upo, hata hivyo full haipo. Huko hamna full, umeona? Hamna full. Kuna masomo yangu ya publisher nilikuwa ya Photoshop, nilikuwa nayatoa. Sioni hapa. Hamna. Nikija huku nitakuta PS Photoshop for exams. Haya ni mafaili ambayo nilikuwa nafundishia masomo ya Photoshop. Humu ndani kuna picha muhimu. Nikikuonesha hapa, unaona hizo picha. Hizo picha ni muhimu kwa mwalimu wa masomo ya Photoshop. Tutakuja tusoma Photoshop muda si mrefu. Sasa swali linakuja. Unaongea sana. Sasa tunarudisha vipi? Vizuri. Mimi nitabonyeza Ctrl A, nitacopy, na naweza nikafanya cut ni atoe kabisa hapa. Mimi nitacopy ili nisije nikapoteza data zangu baadaye tena kaja kuwa tabu. Mimi nitacopy. Nitakuja hapa kwenye desktop hii. Desktop hii usisahau ndio hii ya nje, hii hapa. Nitakuja kwenye desktop hiyo, hii. Nita paste. Inanichukulia mafaili ambayo nimeyafuta. Na hata hivyo hapa kuna mafaili ambayo nimekosea. Hapa mimi nimekopi folder moja tu ambalo ni folder la PS. Ndio maana huko ilikuwa imeanza kunishushia hizo pictures. Umeona hizo pictures? Naziona huko. Hizi mimi sistaki hizo hapa. Nitabonyeza Ctrl Z hata kunirudishia. Okay, no problem. Nitazifuta hata kupitia hapa hizi picha zote zilizokuwa hapa sizihitaji hizi. Ukitaka kujua kama ndio desktop hii, angalia nikifuta hapa pia na ukitafanyaje itafutika. Picha hizi hapa zipap. Hizi staki. Au unaweza nikaziacha afu nikimaliza nazichukua na zihamisha na ziingiza kwenye folder moja. Hakuna tatizo. Kwa mimi nitakuja hapa tena, nitachukua folder Yote. Hii hapa, folder Yote. Nimeselect all. Sitaki kufungua. Ctrl C na kuja hapa na bonyeza hapa chini na bonyeza Ctrl V. Angalia jibu ngapi? 13.6, yani MB 600. Unasemaje? Data za kawaida hizo. Maana yake zote zilipotea. Kama ningelikuwa sijui ibidi nilie. Hata ningetumia program ya kufanya recover isingeweza kunirudishia GB 13 MB 600. Thank you for coming returning to cover wewe uwe more than a professional. Unajua nini kinakuja? Tutakuonyesha ni siku. Tunatengeneza program itakuwa na uwezo
wa kushusha Windows basi na wewe kufanya chochote automatically. Sikwambii ikoje, tuyache. Takapotimia tutaiona. Asanteni.